Ntakuwa bien, ntakuwa patro. Kwa si ntauza gari, mwai kazi yangu ya kimenizie. Niko tunatengeneza vila shida, na hivi yangu tuko na hivi yangu, kuna shida kabisa. Kwetu ni mweso ginzi nifika tongo bali mimi ni kwa mimi naenda uza mango kichanga basoda bakinikamata mimi sikujua mimi chenye bana nikamatia bakianza nitese sana bana kwa bana nipiga bana nifunga njo monike ya pale tongo ilinikutana pale kesema seba niache kiloriro monike ya kiloriro njo ilinileta huku tiku dede. Hello Mary, my name is Charles. Where are you from? I'm from Kinshasa. And this is level one. I've got three levels. I hear that everywhere I go. Schools everywhere in Africa. Here they are learning how to build this decoration and proceed maybe. Nous organisons l'alphabétisation pour ceux-là qui n'ont pas étudié. Et les autres, la remise à niveau pour ceux-là qui étaient à l'école. UNICEF is here and will be here to make the people of this country, and especially the people that I met today and yesterday, rebuild. Bila watoto